Yeah, thank you. My name is James, as usual, Kalundu. Na leo, nimefika Tharaka University. Yoni papa, Tharaka University, Great Tana Campus. Na ni shule nzuri tayari imeanza, iko na wanafunzi wengi sana, ni vile wako holiday sahi, mungewaona. Kwa hivyo, wale wote ambao wangependa kusoma, ine the Gisu Ward, Mumoni Ward, Kiso Ward, Sekuru Ward, Mwingi, Central Ward, Mwingi North, kwa jumla na Kitui yote. Hii ndio university yetu. Karibuni nyinyi wote, msome masomo ambayo ni mazuri. Thank you. Welcome to Tharaka University. Hebu kuja hapo one soja, soja hapo sawa. Kuja hapo one soja. Asante kwe. Soja kwa sawa. Soja kwa sawa. Karibu sana. Karibu Great Tana Campus. Nimekaribisha sana. Yes. Nimekaribisha nyote. Mumoni, Tharaka, Saikuru, Kiso, Mwingi, hata country wide wote tuwakaribisha Great Tana Campus. Yes. Wanafunzi wametoka Kenya mzima. Kenya mzima, hiyo tunatangaza Kenya. Tayari shule imeanza. Tayari shule imeanza. Ni vile holiday. Hiyo ilikuwa ni tarehe 5 wanarudi. Tarehe 5 September. September wanarudi. Wanarudi. Na wengine watu wakuje. Hata hii tech inaendelea. Inaendelea saa hii. Inaendelea saa hii. Kuja saa hii na fees iko sawa. Yeah. Karibuni sana. Kwa hiyo karibuni Tharaka University Great Tana Campus. Karibuni sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Yeah.